Upande wangu hapana, nahisi bado. Bado. Kwa hiyo bado sijapitia. Ila huko kwenye mategemeo ya kupitia. Utapiga matukio wewe. Na siwezi kukataa kwa sababu nakwambia mapenzi ni maisha. Na kila ambaye yupo hai lazima atayaishi. Mwenye hatotaka kuyaishi labda aondoke duniani asiishi. Kwa siwezi kusema kwamba mimi sitaweza kupitia. Mimi mwenyewe mtoa ushauri. Naweza kashangaa siku moja nikapigwa matukio nikaja kulia hapo sijui nani atanishauri. Utaweza kujishauri? Shauri yake nipo. Ni wewe director wako amesema atakushauri. Itabidi mbebane, hamna namna kwa sababu unaweza kukuta nawe ukajisikia kufanya tukio ambalo silo. So nataka tuame huko turudi kwenye upande wa kazi kidogo, alafu tutarudi kwenye mapenzi. Uliniambia juzi kati ulipata tuzo. Hii tuzo natamani kujua ilikuwa ni tuzo ya nini? Hii ilikuwa ni tuzo ya YouTube. Okay. Nilifikisha subscriber 100,000. Kwa hiyo nikaa nimetumiwa moja kwa moja na YouTube mpaka sasa hivi nipo nayo nimeipata. Nice. Kwa sababu ya hivi vitu ambavyo unavifanya. Kutokana na hekima na ushauri wangu unaotoa mitandaoni kuhusiana na mapenzi. Okay. Kazi nzuri. Na director, kwa nini mlifikiria kubezi zaidi kwenye upande wa mapenzi? Wewe ndio director. Kati yenu nani bosi wa mwenzi au mnafanya kazi kama crew? Sogea hapo director tukusikie vizuri. Wote tunafanya kazi kama timu. Mnafanya kazi kama timu. Mlionanaje? Yani nani alianza kumuona mwenzie? Kipindi nakutana naye ndugu yangu mzee wa hekima. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa niko chuo. Okay. Kwa hiyo nilipokutana naye alikuwa hana watu wa kumshoot. Lakini alikuwa na hiyo idea. Akawa anasema kwamba kuna kitu natamani nikifanye lakini nakosa mtu wa kunishoot. Na hichi kitu mimi nilikuwaga nishakifanyaga kidogo na gusa. Mimi napenda sana kudonyoa. Nikamwambia okay, tunaweza tukafanya. Then hapo ndo tukaanza safari yetu. Na kuhusu mzee wa hekima, kutokana na yale maneno yake, ile jina tuliunda the day one nakutana naye pale nikamwambia wewe una kitu, huwezi ukawa jina hili, hapana. Inabidi tutembee na jina hili. Naye akasema ili jina liko. Kwa hiyo ndio lilipendekeza la mzee wa hekima. Wote. Kwa nini sio mzee wa busara? Nakumbuka tulisema mzee wa busara, lakini nahisi lilikuwa lina mtu. Alafu mzee wa busara somehow ina maana tofauti. Nikikompea na alichokiimba Jumanecha. Mzee wa busara. Kwa ni bora mzee wa hekima Ilikuwa kama hivyo. Okay, lakini mnaonaje namna ambavyo mnavyofanya kazi kama vijana? I believe hichi ni kitu chenu mmefanya, mnajiajiri. Huenda mna vitu vingine ambavyo mnafanya lakini hii ni kama passion kwa upande wenu. Kuna vitu vingi kwenye project zetu tuko tunazifanya. Moja hapo ni kuzungumzia mahusiano ambayo tunatoa kama dawa kwa healing ambao wanapitia matatizo kama haya. Na pili tuna shoot clip zetu za movie ambazo zenyewe zinahusisha mahusiano. Okay. Hizo unazipata kupitia mzee wa hekima, zipo YouTube. Na pia mtandao wa Instagram na hapo unazikuta. Hivi ngo za mahusiano zinalipa, lakini tukitoka kwa content ya kawaida ambayo pengine utapata watu wataangalia, watapendezwa na unachofanya, zinatengeneza pesa? Kutengeneza pesa na hisi yani kitu kinachotazamwa na watu wengi tayari ni kitu ambacho kinatengeneza pesa. Wale watu tayari ni pesa. Takiwa wewe ujue jinsi gani sasa utabadilisha watu kwa pesa, viwazi wako kwa pesa. Na kitu kikubwa naweza kusema yani kwenye maisha ambacho watu wengi wanakifuatilia ni mahusiano. Ukifuatilia kuja kuangalia hata wasanii wengi wakubwa tunaowaona walivyoanza kutoka wameanza na muziki au mimbo ya mahusiano. Na ndio imewatoa. Na stunt nyingine za mahusiano. Huyu anataka na huyu, anataka na huyu. So kabla hatujama uko kwenye masuala ya kazi tukarudi kwenye mahusiano. Vijana ni wengi sasa hivi, watu wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, wanafanya hivi.